Kwa nini baraza limejivua jukumu hilo? Sababu ya kwanza ni utata wa namna ya kutathmini shule bora. Chukua kwa mfano shule yenye wanafunzi 100 waliomaliza form 4. Nyingine na wanafunzi 20 wamemaliza form 4. Ya wanafunzi 100, 70 wamepata A, 30 hawakupata A. Wenye wanafunzi 20 wote wamepata A. Kwa kuangalia wastani wa performance, ni wazi shule yenye wanafunzi 20 itatangazwa kuwa ni shule bora kuliko yenye wanafunzi 100. Wengine watasema shule iliyoweka wanafunzi 70 wakapata A si bora zaidi kuliko shule ambayo imeleta A 20 tu. Ukiacha utata huo, mheshimiwa mwenyekiti, aina hii ya tathmini inaweka shinikizo kwa shule yenye wanafunzi 100 kwa mfano kuhakikisha kwamba inaondoa wale 30 ambao imeshaona kwamba hawezi kupata A, waondoke ili iweze kutangazwa shule bora kwa kupata A 70 ambayo itakuwa ni 100%. Sasa nieleze maelezo ya kitaalamu, mheshimiwa mwenyekiti, ya tathmini ambayo inafanyika duniani. Kuna njia tatu ukitaka kulinganisha shule, kuna njia tatu za ubora wa shule. Moja ni hii ambayo ilikuwa inatumika. Unaangalia tu matokeo yale ya mwisho. Form 4 wangapi wampata A, unaangalia wastani, unasema shule bora hii. Hiyo ni njia ya kwanza. Tatizo lake la hii njia haikuambii shule imechangia nini maendeleo ya yule mtoto. Kwa mfano, shule ambayo imechukua mwanafunzi mwenye performance ya wastani, ikafanya juhudi na kumsomesha na kumuendeleza, akatokea kuwa ni mwanafunzi wa A, si ni shule bora zaidi kuliko iliyochukua mwanafunzi ambaye ni A akamaliza akiwa na A? Wewe mzazi ungetaka nini? Mwanao ameingia shuleni, labda alikuwa amefanya vizuri, amefika form 3, ameugua au nini, hafanyi vizuri sana. Ungetaka shule hiyo imuondoe mwanao